Kristo, kwa maana Baba, napokumbuka upendo wako kwetu ni mwingi. Baba, hiyo upendo inatufutia kwako Bwana, ili tuje mbele zako tukuinue. Mungu, hata wakati napoongea na sisi, mioyo yetu Bwana iwe imejaa sifa zako. Vinywa vyetu vimejaa sifa zako Bwana, inasimulia matendo yako makuu. Tunapokuja mbele zako Bwana, tunakuja kuyasimulia matendo yako makuu na kukushukuru Bwana, kwa maana ni kwa ajili yako tunaishi. Kama sio wewe tungekuwa tuko wapi sasa? Kama sio wewe Bwana tungekuwa wapi sasa hivi? Nakushukuru Mungu kwa kile upendo wako agape, upendo usio na mwisho. Ni kwa upendo huo Bwana tuko mbele yako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na atakuamini. Pokea makofi. Amen. Nashindwa niseme nini mbele za Mungu. Oh Yesu Kristo. Wakati mwingine paka nashindwa niseme nini mbele za Mungu. Napoona mkono wa Mungu mkuu, napoona upendo wa Mungu, napo ya tafakari matendo yake makuu katikati yetu. Amen. Matendo ya Mungu makuu ambao huwezi kuyatamka na mdomo. Mambo ambayo Mungu anafanya katikati yetu, mambo ambayo yanapita fahamu za mwanadamu, hayo ndio matendo ya Mungu makuu. Namshukuru sana Mungu ambao ametupania tendo la wokovu, kwamba tupate kuokolewa siku moja tuweze kufika katika ufalme wake. Sisi ndio watu ambao tutafika katika ufalme wa Mungu, watu ambao leo mjua Mungu wetu, mwokozi wetu, mamba wetu, wokovu wetu. Haleluya. Bila kupoteza wakati, tutaingia katika kitabu chetu la moto. Najua kwamba hapa na Biblia. Nataka kuona jinsi Mungu anavyoanza kuokoa mtu. Mungu anasema ya kwamba hakika ameona mateso yetu, naye ameshuka kuja kutuokoa. Na anapotuokoa anatupea mwelekeo. For God has seen our affliction and he has come down to deliver us from the afflictions. And at that moment God is giving us directions to follow so that we care out of the afflictions and we go unto the promised land. Amen. God has a place where he's taking us to. Amen. Amen. Mungu atuachi tu. Mungu atuokoe tunakutuweka pale na kuenda. Na mahali Mungu anatupeleka aende atutunzie hapo. Na ndipo anatuelekeza. Na watu ambao wanapenda kuelekezwa na Mungu na watu hawapendi kuelekezwa na Mungu. Na mimi nakuambia ufurahie kuelekezwa na Mungu. Amen. Amen. Tarudi nyuma kidogo katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Msomi wangu. Soma kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 3, from verse 7 and verse 8. Kutoka, mlango wa 3, kuanzia mstari wa 7 na 8, Biblia inasema, Bwana akamwambia, hakika nimeona mateso.
mateso ya watu wangu katika Misri, nimesikia kilio chao kwa sababu ya usimamizi wao, nami naguswa sana, naguswa na mateso yao. Basi nimeshuka niwaokoe kutoka mkono wa Misri, niwatoe na kuwapandisha kutoka nchi hiyo, niwapeleke katika nchi nzuri na kubwa, nchi itiririkayo maziwa na asali, nchi ya Wakanani, Wahiti, Wamori, Waperezi, Wahivi na Wayebusi. Yes. Umesikia maneno vizuri kweli? Mara watafikiani vizuri. Na ndio sababu na huwa tunatafsiri ile neno la Mungu ili uweze kusikia. Hata wakati dapo tafsiri kanga sikio vizuri sana, kwa maana watu wengi wana miss point. Na kule kumiss, kule kushindwa kuelewa, inafanya mtu hawezi kukaa jinsi Mungu anavyotaka akae. Mungu amesema, ameona mateso ya watu wake. Watu wake ni wale wa Israeli. Watu wake ni wale wa Kristo ambao umeokoka. Wewe ndio mtu wa Mungu. Wewe ndio mwana wa Mungu. Walikuwa wanaitwa wana wa Israeli. Mungu ameona mateso yao na yamemgusa. Nasikia hapo. Ameona na yamemgusa. Paka amefeel. Kwa kule kufeel, ameshuka kutoka binguni. Mungu anakaanga binguni. Mungu akaangi duniani. Mungu anakaanga binguni. Lakini hata hivyo anakaanga binguni, lakini anajua chochote chenye kinafanyika hapa duniani. Mungu anajaa, yani uwepo wake uko yeye hapo kila mahali. Lakini makao yake ni binguni. Na anapokaa binguni, mimi nikikaa hapa naweza kuweka miguu yangu hapa na nikae hapa. Amen. Anakaanga binguni na miguu yake anakaanga duniani. Labda ako na choo. Biblia inasema niliona mzee wa miaka ndevu zake ni nyingi sana. Na amefaa choo, vazi lake ni kubwa, limejaa duniani. Ni Mungu. Na kiwa hivyo ameona mateso yako, wewe Mkristo. Ameona mateso ya watu wake. Diposa ameshuka sasa wote. Amekuja wote kwa jumla. Sasa hakai, amekuja. Anataka akuokoe wewe. Na wakati umelia, na wakati uliomba, na wakati ulisungumuza, ni nini mbaya na mimi? Nimerukwa ama ni nini mbaya na mimi? Wewe ndio uliongea. Na Mungu alisikia hayo maombi. Saa ingine ulikuwa unashangaa tu, mimi niliumbwaje? Mbona mimi na nini mbaya na mimi? Unashangaa tu hata huko unaomba labda. Lakini Mungu kwa maana anakupenda, aliona wasiwasi yako ikiwa too much. Na akashuka. Na aliposhuka amekutana na mtu. Mungu aliposhuka alikutana na Musa. Na akamwambia nimeshuka. Kwa maana nimeona mateso ya wana wangu, ya watu wangu. Nimeshuka. Anamwambia Musa, nimeshuka sasa. Na Mungu kama amekuja, tuna chamba ambayo anataka kufanya. Amekataa mchezo. Ameshuka na anataka kufanya kitu. Na aliposhuka anasema, nataka niwaondoe hawa watu hapa, nataka niwapeleke hapa. Mungu anapokuja haki tu, anataka kukuondoa katika hali fulani na kuweka katika
hali fulani. Akwa amuongea tu na anakuacha kwa matope hapa anaenda. Anashuka na anataka akuondoe mahali fulani na akupeleke mahali fulani. Sasa hawa ni Waisraeli, Mungu ameshuka kwa maana ameona shida zao. Na amekuja na amekutana na mtu anaitwa Musa. Sasa anaanza kumwambia Musa. Mnajua habari za Musa vile alikuwa. Alianza kuchunga ng'ombe sababu mkwe wake kwa mlima wa Mungu. Huu mlima watu walikuwa wanaogopa sana kwa maana wakienda kwa tuna mambo makubwa walikuwa wanakutana nayo makubwa makubwa ambayo iliwatisha ikawafanya wakuwa wanarudi kwa saa yote. Sasa watu waliogopa kuenda huko. Na zilikuwa siku za kiangazi nyasi imekwisha. Na Musa yeye kwa maana alikuwa ni Mwisraeli akawa na ule ujasiri wa kuenda kwa ule mlima. Akasema why not? Abantu bakia wakena mshukudumu. Kisini lukutia mshukudumu ndia ema makoni. Kumana likuwa mchungaji. Akaangalia akaona nyasi. Na akashangaa watu wanaokupa huku kwa nini. Na hapita hakuongea na watu wa njiyo. Hawakuwa wanamuambia huku ni hatari. Ama walimuambia. Kuna uwezekana walimuambia na uwezekana hawakumuambia. Lakini yeye akiwa ni Mwisraeli alikuwa na ujasiri wa kuenda kwa huo mlima kuchunga huko ng'ombe makondoo. Akiwa mchungaji alikuwa anaangalia mahali ambapo tuna nyasi nzuri, mahali kondoo zake zinaweza kula sishibe. Na siku moja niliwaambia mchungaji huwa anajali kondoo zake. Bwana Mungu ni mchungaji wetu. Huwa anatujali na huwa anatuelekeza mahali tuna nyasi mbichi, majani mabichi, nyasi mbichi, anatupeleka mahali tuna maji ya utulivu. Na anasema wewe nao ukimpenda atakupanda karibu na kile kichito cha maji. Alafu unaeneza mizizi yako kuelekea yale maji. Na jani lako halinyauki. Alafu unasaa matunda wakati wote. Amen. Yaani unapokuwa unasikia Mungu. Unasikia Mungu anasema nini? Mungu akamwambia Musa kwa vile nimekuja nataka niye uende. Nitaenda na wewe katika nchi ya Misri. Watoto kutembea tukianza kuhubiri funga. Hakuna kutembea wakati wa kuhubiri. Kujikaza sasa. Kwa sababu siyepo ndia. Nimekuja. Nimeona hawa watu na nimekuja. Nataka kuwatoa katika nchi ya Misri kwenye waliko. Nataka niwapeleke kwa nchi ya Kanaani. Na anawaambia peupe ya kwamba hiyo nchi ni ya wakina fulani. Hakuwaficha. Unanielewa? Anawaambia hiyo nchi ni ya Wakanaani. Na Wakanaani wenyewe wako huko. Ni ya Wahindi. Ni ya watu fulani, ya watu fulani, ya watu fulani wamekaa huko Waikusi wako huko. Lakini nataka kukupatia hiyo nchi. Kwa nini Mungu anataka kuwapatia hiyo nchi? Anawaambia pepo hiyo nchi iko na wenyewe, lakini nataka niende niwapatie hawa wana wa Israeli. Kuna vitu wewe unapata ambavyo sio vyako. Mungu ndiye anataka kupewa vitu ambao watu wabaya wako na vitu. Vile vitu kwenye watu wabaya wako navyo ni vyetu. Mungu anatupea hiyo vitu. Ni vyetu. Na wewe ukiwa mtu mbaya hiyo vitu vyako vitachukuliwa. Vitapia watu wazuri. Halo. Halo. Mungu anachukua watu hawa, anawapeleka kwa nchi hiyo. Na anawaambia hiyo nchi ina wenyewe, lakini naenda kuwafukuza wale watu. Nikupee wewe. Naenda kuwatoa watu katika nchi hiyo, nikupee. Naenda moja kwa moja ukisikiliza maneno hayo. Kwa nini watu, wale watu hawasikii, ni watu wabaya. Naenda kuwanyang'anya hiyo shamba hilo.
naenda kupia watakatifu. Hata vile tuko mahali hapa. Kuna wenyetu wa ile hii. Unajua namna hiyo? Kuna watu wenyetu wa ile hii hapa hapa Shitaraba. Na wenyetu wa ile hii. Hii shule nitakani hiyo inaitwa shule ya Washitaraba. Unajua hivyo kwe? Hii shule nitakani hiyo inaitwa shule ya watu wa Shitaraba. Lakini kwa maana Washitaraba ni watu pepo ngumu. Eh? Mungu ameenda mmoja. Ameambia watu amuumeke na nataka kuwapeleka Shitaraba. Mwende mpate shamba huko. Mwende mpate shule iko huko. Mwende msome kwa shule iko huko. Mungu alikuja hapo kwenu. Akakwambia nataka nikutoe hapo kwenu nikupeleke Shitaraba. Iko shule huko na kupeleka kwa hiyo shule. Kwa maana wale watu wa wenye hiyo shule kufichwa huko. Hello. Hello. Hapo kwa ukulisa wata kitu hapa ni wachache sana. Kwa nini ni wachache? Ni watu kichwa ngumu. Kenye Mungu anafanya hawaoni. Mungu akikufanyia jambo na wewe uone. Mungu akikufanyia neno na wewe uone. Huwa anaongeza kufunga macho yako sana na mahali ulipo hapo Mungu anapea mtu mwingine. Hiyo ndio ukweli wa Mungu. Na Mungu anamwambia Musa, anaanza kumwambia Musa vile atakavyoenda. Musa anaona hiyo mambo magumu ni maajabu. Musa anasema nitafanyaje? Nitawezaje? Nitafanyaje? Nitawezaje? Kuna wimbo unaimbanga hivi ama ninasikia nini imba ndani ya roho yangu? Nikisema hivi nasikia wimbo fulani naimba na wimbo jeu inapotea tu kwa roho. Musa kauliza maswali mengi sana. Kwa maana ni ngumu. Si rahisi. Wewe unaweza kuwa vile ulivyo ukafikiria ni rahisi. Sio rahisi. Ni ngumu. Itakuwa kuwaje? Itafanya fanyaje? Nitaenda endaje? Nitasema semaje? Nitaongea na nani? Nikiongea atani Musa aliuliza maswali kama njuku. Maswali kama kokoto mengi mpaka Mungu akarudi akakasirika. Akasema wewe ukoje wewe? Uoga ni nini? Mimi nimekwambia mimi naenda huko, naenda na wewe. Lakini Musa alitaka awe na uhakika kabisa kweli. Utakuwa pamoja. Mungu akamwambia nini huko naye kwa mkono? Niko na rungu. Weka chini. Akaweka chini ikawa nyoka nyingine kubwa. Musa aliruka. Aliruka mpaka akaihepa hiyo fimbo yake. Imepatilika hadi hepa. Wakati Mungu anataka kufanya jambo katikati ya watu, kuna mambo makubwa anafanya mpaka hata wewe ukiangalia unaweza kufutuka, unaweza kuhepa. Musa alihepa. Lakini tukapa nata. Hata sisi dahi wisha tafundu ada kukorona. Timbulo dahi wisha wisha tekatan dahi wisha. Sedara upja katu wajelesha nyelok manyata. Kwa hati diantiyo peke yake nimeona nyoka. Wangapi wameona hapo nyoka? Ulikuwa unatembea alafu kakutana na nyoka. Hapana ulikuwa unabata kwa mtu ulikuwa wala hata mnataa nyoka. Hiyo ndio ndani hii ukatao inakuona alafu inasimama inakuangalia na mna hii. Yaani nakwambia sasa tunataka tuonyesheni mchezo hapa. Ndiye pekee anakutumla. Musa alikimbia lakini Mungu akamwambia usikimbie. Enda shika mkia yako. Shika kumsira kwa nzoka hiyo kutira. Hata kama imekufa. Uweze kushika. Musa aliona maajabu. Musa alipitia kwa moto. Yenye Musa aliona
yeye mwenyewe ndiye anajua. Yenye Musa aliona ni maajabu. Na Mungu ni wa neema. Naamini Mungu alimpa roho ya kujikaza kufika hiyo mkini. Mungu anafanya hivyo, anamhakikishia kwamba mimi niko na wewe. Kwa maana kwenye unaenda, Musa anajua kwenye anaenda ni watu wagumu. Wa Misri wagumu kama mawe. Farao mkubwa kama mawe. Hata watu wenye anaenda kuambia, nyinyi ndio Mungu anataka waondoe hapa awapeleke huku, wagumu kama mawe. Hawaoni, hawasikii. Wana shingo ngumu, wanasumbua. Lakini naye Mungu anamwambia Musa jinsi atakavyofanya. Na kweli Musa alitoka huko akaenda. Na Musa alianza kufanya exactly what God told him to do. Ukitaka kufaulu katika maisha, fanya tu vile Mungu anakuambia ufanye. Lakini ukianza kutegemea akili zako utapoteza kabisa. Na utabaki Mkristo miaka mingi lakini hakuna kitu utapata. Na watu tumezaliwa katika nyumba za Ukristo alafu tumezoea Ukristo. Kumbe wewe si Mkristo? Umezaliwa nyumba ya Ukristo na kumbe wewe si Mkristo? Kama wewe ni Mkristo unashindwa namna gani kuelewa neno la Kristo? Kama uko upande wa Mungu unashindwa aje kuelewa neno la Mungu? Kitu kinafanya unashindwa kuelewa neno la Mungu ni kwamba wewe si wa Mungu, wewe si Mkristo. Naye Mungu kwa maana anakupenda tu, anamwaka neema yake nyingi kwako. Na anakuonyesha ishara nyingi sana, anataka uone hizo ishara upate kumwamini. Na ujue kwamba yeye anakupenda. Diposa alifanya hivyo. Lakini moyo wa Farao, Mungu alisema, alikufanya ikakuwa ngumu kama mawe. Ya Farao ndio hakubadilisha. Moyo wa Farao Mungu hakubadilisha. Lakini wa Israeli alibadilisha. Sasa Mungu amemtuma Musa, ametoka kwenye wako hapo kwa moto. Sasa Musa ndio huyo ameelekea, amefika Israeli. Amefika Misri kwa Israeli. Anataka awatoe. Anaanza kuambia maneno. Akafanya mambo yote yenye Mungu alimwambia afanye. Musa ndiye anafanya. Mungu alimuonekania Musa na akamwambia Musa aende fanye. Musa aliuliza, watu wataniamini kweli? Lakini Mungu akamwambia, mimi nitakuwa na wewe, watakuamini tu. Hata wasipokuamini nitaweka roho yangu ndani yako, ndani yao watakuamini, watakufuata. Musa kae. Sasa amefika huko. Akaanza kufanya maneno hayo. Na vile Mungu alimwambia, nimeweka ndugu yako huko Aaron. Miriam wako huko watakusaidia. Wewe ingawa acha uchi kuongea, Aaron yako huko atakusaidia. Mungu zaingine anachukua watu ambao si watu wazuri sana. They are not smart. But God knows how to help them. He takes them forward by his mighty word. Amen. Sangine wewe si smart sana. Ama wewe unaona kwa tuna mtu ambao si smart sana. Lakini Mungu amemchagua. Mungu ndiye anajua vile atafanyana na huyo mtu mpaka mambo ikamilike. Na wewe Mungu kama atakuchagua kufanya kitu, usitake kuona mambo yote ya Mungu. Anta tu safari ukiendana. Mambo mengi utayaona ukiwa njiani ukienda. Lakini ukitaka mpaka Mungu akutengeneza kabisa uwe jinsi unavyotaka uwe ndio uende, hakuna siku itakuwa. Musa alienda na vikukumizi vyake vyote, alienda navyo. Hakuwaacha nyuma. Halo? Mnasikia kweli? Yes. Musa alikuwa na kikukumizi. Mnajua kikukumizi? Kwa Kiingereza wanahitaji. Hey. Mungu hakuondoa hiyo utamara wake. Aliende nao. Ndio inafika wakati na Mungu anasema, neema yangu inakutosha. Si kwa akili yako, si
si kwa uzuri wako, si kwa masomo yako, si kwa unono wako, si kwa ukonde wako. Neema yangu inakutosha. Wewe ukitaka kuweka mambo ya Mungu, kaa chini ya neema ya Mungu bila wakati. Sile ulivyo, na akili zako hizo, na ule ulivyo tu, kaa chini ya neema ya Mungu. Mungu atakuwezesha kufanya mambo ambayo hata wewe mwenyewe huyajui. Na ndiye anasema ukinipenda, ukinifuata, nitakuonyesha mambo makubwa hata usiyoyajua wewe. Sasa Musa ameenda na mfitamara wake wote huko. Farao anapoona Musa anatokea hivyo kwa Farao anasema sasa hivi. Mnaendelea mtu gani huyu? Sasa hapa ndo anatokea anasema anasema wache wana Israeli waende wamtie Mungu chakula. Ndio anasema. Tena Musa anasema anasema usipowaacha Mungu atakuchwanga vibaya sana. Unaenda kileta mambo ya chapu kupita katikati ya utaona maajabu. Ndio anasema. Sasa wewe kuwa kwamba hujui kitu si neno. Mungu ako pamoja na wewe. Ataleta mtu kando yako, atakusaidia kuongea chenye Mungu anataka uongee, na atakufanya ufike kwenye unataka na ufike. Amen. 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 Usiteke mewe akili zako, mimi sipataji makisana, mimi sifanya. Kuna kitu ambacho umeshindwa kufanya hii, lakini ile ingine unaweza kufanya. Labda wewe si mzuri sana kwa Kiingereza, lakini ukifika kwa mara imekuwa kufika moja. Sasa watu wanashangaa huyu jamaa hajui Kiingereza. Anaweza ngaje mara. Na wakike yenye kiko ndani yako. Labda hiyo vyote vinakushinda, lakini ukikuja kwa kirikacha. Nojo ino kukua ni kumu kwa kumu. Nojo ino kutuma. Mituma chitine chirano kuhi. Mungu kwa mituna. Aliyari. Unaweza kuwa unashindwa kwa jambo hili, lakini Mungu atakufanya utaweza kwa jambo hili lingine. Amen. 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 Sasa inatakana ujiamini. Ujiamini. Na pia waamini watu ambao Mungu ameweka mbele yako. Mutaenda mbali, mutafanya maajabu. Mutafunja milima. Huyo mstari ndio nilitaka tuanzie huko ndio tuende kwenye tumeenda sasa. Sasa tunaenda kwa 12. Let's start as well. Ndio tunaenda huko. Mungu ameongea na Musa, amemwambia kenye Musa atafanya. Musa amefika paka nje ya Misri, amefanya exactly what God told him to do. Unajua watu wengi huwa wanaanza kutumia mbinu zao, akili zao. Mungu apendi namna hiyo. Hiyo ndio kitu imefanya Wakristo wengi wamefunga makanisa. Wanaenda tu wanaimba masauti ndio inasikika huko, lakini Mungu hayumo ndani. Wanaupiri mahubiri mazuri, lakini Mungu hayumo ndani. Kwa nini? Watu hawataki kufuata jinsi Mungu anasema. Mungu, God is giving instructions. God is giving directions. But people don't want to follow the instructions and the directions of God. That's why many people are missing the point. Hata ukinunua pikipiki, ukiangalia kwa hiyo tangi hapo mbele, iko instructions hapo. Ndiye nataka na ufuate. Wangapi mmeona hapo pikipiki? Nyinyi wengine mtaona pikipiki tu ya kawaida, hii pikipiki yenyewe hii. Muende mwangalie kwa hiyo tanga, hata uende kitabu tu kwa ya mtu. Waangalie mtu hapo kwa tanga, ukienda wacha tu mata isome na wewe ukienda. Itakuonyesha kitu hapo. Many instructions. Kitu kinafanya Wakristo wengi wana miss point. Wanakuwa Wakristo wa manene tayari hapo bali. Ni kwamba hawataki kufuata maagizo.
Na kama uwezi kufuata maagizo hautafaulu katika maisha yako. Ndio unaona tunamsifu Mungu, tunaimba na uhubiri na hakuna mtu kubarikiwa. Ndio watu wanaishia kwa kurusifu magari ya watu bure na wapate. Mungu akasema uende urusifu gari la mtu. Sisi tumefumbua hiyo mbinu. Ni mbinu tu sisi tumefumbua wahubiri. Ende gani ni Mungu? Ende magari ni yetu hii. Yenu mlinunua na nani? Mlinunua na yeye. Mwenye alinunua mlinunua na yeye. Na watu wanapenda makanisa hiyo. Watu kurisifu vitu vya watu venye hawajafanyia kazi. Bure kabisa. Ukristo majimaji hiyo. Hatutaki Ukristo majimaji. Nataka Ukristo wenye inafuata neno la Mungu. Kama wewe umeshika Ukristo majimaji kwa nyumba ya Mungu uondoke. Wewe utafuta Ukristo majimaji. Na Ukristo majimaji hapa hautaweza. Hapa uwe Mkristo halisi. Muwe wa Kristo halisi. Kama mko wa Kristo halisi, hapa hamtaweza. Ndio sababu Mungu alitaka tupambane na watoto, tufundishe nyinyi Ukristo halisi. Mtoke kwa Ukristo majimaji. Wazee wamelishwa Ukristo majimaji. Wamama wamelishwa Ukristo majimaji. Unawaona ni wa Kristo, unafikiri ni wa Kristo. Ukienda kwa vibeti wamepepa vitumbi, sa kwenda kunyunyiza maji wanaenda sio wabarikiwe. Sa kwenda kufukuliza kwa kuma. I see. Wewe umepita na gari lako vizuri, mtu kumbe naye amenyemelea. Amejaza udongo kwa kikapo, amejaza maji kwa kikapo, amejaza vitu vitafaa kwa kikapo. Ana claim gari la mtu mwenye alinunua pesa zake, mtu alifanya kazi akapata. Alafu nini mwache mchezo? Mungu hataki mchezo. Na wamerisifu miaka 50 hawachapokea chochote. Wamerisifu. In the name of Jesus. Hewa. Wind. They are receiving wind. Wewe unaanza kushika wind. Wanarisifu upepo. Kwa maana wamekataa kufanya kazi. Na huku wanataka kurisifu vitu. Kutoka wapi? Ukitaka kula ugali na nyama, aende fanya kazi. Upate pesa, uende ununue nyama, ukule kwa nyama, ugali nyama. Uende kwa hoteli, ukae mahali useme, nataka ugali nyama. Utaona wanaleta, na uwe na pesa ya kulipa. Lakini ukisema tu, I receive in the name of Jesus. I receive nyama, ugali nyama, in the name of Jesus. Utapikwa. Utanyanganywa mashati, utanyanganywa makoti, hata simu utawacha hapo. Hata wewe unaenda kukula na una pesa. Na upatikani. Wakujue tu vizuri. Unajua mimi nimeokoka ndugu, nimeokoka na muamini Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu. Kwa hivyo nimekula katika jina la Yesu, najua ya kwamba I receive in the name of Jesus. Watakupeleka kwa kona fulani ute pikwa hapo, utasikia moto. Na utasema, napikwa kwa ajili ya Yesu. Yesu gani? Watongoreni dafu. Mbini Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu watongoreni dafu. Kwa maana Biblia nasema, siku za mwisho, watatokezea mayesu. Ndio hao mayesu watongoreni. Nimesikia iko mwingine Yesu wa haeka. Nimesikia mwingine siku Yesu wa waki. Mayesu yatatokea. Sasa wewe kama umeshindwa kufuata maagizo ya Mungu, aenda kwa mayesu kama hao. Enda huko. Hapa utaweza. Hapa ni Yesu wa Nazareti. Mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndiye anafanya kazi hapa. Amen. Amen. Na yeye anapeana mwelekeo. Hapo kwenye tumeanzia kutoka sura ya 3. Anamwambia Musa, ukifika huko utafanya hivi. Kwanza utakutana na Aaron. Musa alipotokea tu akakutana na Aaron. Akajua ndio huyo ndugu yake. Akamwambia Musa, mimi nitakufanya wewe uwe Mungu. Aaron ndiye atakuwa nabii. Sasa wakati wewe unasema
Hala ndiye atakuwa anasikia. Lugha ya binguni watu wengi hawasikii. Ndio sababu watu wana miss point. Wakati Mungu anasema ufanye hivi na itakuwa hivi, mtu anaona akifanya hivyo atapoteza. Alafu yeye anatumia ukarabati wake mwenyewe anafanya bila nadhari. Alafu ana miss. Kuna baadhi Mkristo miaka nyingi sana haufanikiwi, alafu unashangaa ni wapi kulienda mbaya. Si wapi, wewe ndio ulienda mbaya, hukutaka kupokea maagizo ya Bwana. Yesu alipotoka binguni akaenda jangwani pale, alimuendea Yohana Mbatizaji katika mto wa Jordan. Aliposhuka ndani ya maji kumuendea Yohana, Yohana alitetemeka sana, akasema Bwana, mwanakondoo anayeondoa dhambi huyu anakuja. Na akaona amemlenga kabisa, amefika mpaka kwake. Sasa akasema leo mimi nabatizwa. Yohana akubatizwa, yeye ndiye alibatiza Yesu. Yesu akamwambia nibatize. Yohana akasema, mimi nikubatizeje? Wewe ndio mkubwa, umetoka mbinguni nibatize. Yohana, Yesu akamwambia nibatize ili yote yatimizwe. Yatimizwe. Yohana akitetemeka alimbatiza. Ndani ya Jordan. Ikawa imetimia. Kubatizwa inamaanisha unakufa, unazikwa. Siku ya kufufuka itakuwa tu rahisi. Utatoka tu kwa udongo, ile unatoka ndani ya maji. Unakufa na Yesu, unafufuka na Yesu. That's the same as that. Kuna hata bakuwa kwa maji akena kwa nakoko nundumudumu enoro. Nota bakuwa se mishitafu, akena kwa nundumudumu enoro. Koko nundumudumu enoro. Lakini kwa Yesu abonambu, kutie maji. Omani sinjapo ufuita, ufuire, oyabiruwe. Kwa kaya biruwa. Nyangaka Yesu alita, kutisikumono. Yesu alikubuzia. Ni ishara tu tunaonyesha hapo. Amen? Amen. Ngoisho kubadisiwa. Rerabu angwejeta kunyelo kubadisi Yesu yosu yosu. Kama utapatiswa, ulele mara moja upatiswa. Mimi siku nilipatiswa, nilienda kwa maji, nilikaa kwa maji, karibu takika moja. Kubatizwa wangu nilikuwa tafauti sikui, nilikuwa. Lakini nilipotoka ndani watu wakasema, umwana una ribakuto umwana undua tafauti. Kia ribakuto umwana kawaida ta. Umwana una ukame na maji. Yani, walipo niweka kwa maji, tu, nilienda tu, tu. Na nikapita kwa mikono hao, nikaenda toka mtu. Kufika huko, nikatikonga kwa ukuta huko. Tena nikatoka kwa shuru, nikiwa ndani. Napita kwa miguu yao tashurro. Tena nimeenda huko. Tena kufika kwa ukuta huko tena narudi shurro. Wanakuja huko tena nakutana nao, napita kwa miguu yao shurro. Narudi. Sasa kasema mwana na yeye afire maji kabla ya gari yako. Sijui ni nini nilifanyika, lakini kusema kwa walisema umwana una riba kuto mwana wa tofauti. Kwa hapa alisema kwa hivyo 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 kwa hivyo. Kikai kondo mtu nari asita. Ngana kukwa basi kumu ya haya kata. Kariki ili makondo wa tingwe sasa. Mkudia mkaba. Tuhini mkaba wada ni mwambu chile kawacha mtu ya ma. Mruluke mkudui. Kawena. Dechende matu mshu kata. Sekandini takula mta kuna mta kusawa sawa. Mdako ma. Nitoka mtu. Kama nilikuwa na kiasa. Sasa ikawa ni tofauti. Mambo yenyewe Mungu ndiye anajua ni kwa nini ilikuwa hivyo. Mimi siwezi kujua. Hata hao watu hawakujua wenye walinipatisa. Sasa Musa amefika katika nchi ya Misri, amefanya exactly vile Mungu alimwambia uende ufanye. Na Farao ameangalia mpaka ameokopa sana. Mpaka imefika wakati sasa Mungu anamwambia Musa, imepata ishara moja. Ninaenda kufanya. Na sasa hiyo ndio itafanya Farao awatilie watu waondoke, waanze kwenda. Na hiyo ishara nataka niifanye kama mko tayari. Sidi kuifanya hiyo hivi, nataka kufanya hiyo ishara na nataka niifanye na nyinyi mkiwa tayari kuondoka, kwa maana hiyo
itakapokuja hivi utaambiwa muondoke. Na kwa maana Farao ni mgumu, mukikawia kawia anaweza tena kuwakatalia. Sasa muwe tayari. Tuende katika Kutoka 12. Ni kufuata maagizo. Maagizo ya Mungu. Ndio tu mstari wa kwanza tuende na hivi. Kutoka 12 kuanzia penye Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa na Aroni katika nchi ya Misri, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, yani mwezi wa kwanza wa mwaka wenu. Yambieni jumuiya yote ya Israeli kwamba katika siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo mmoja kwa ajili ya familia yake, mmoja wa kila nyumba. Bado akia hapo. Mmesikia? Ameanza kupeana maagizo. Nani anaongea? Mungu anamwambia Musa na Aaron. Anamwambia sasa mwezi huu ni tofauti kabisa. Nafikiri siku yenge miezi ilianza kubadilika. Ndio siku zilianza kubadilika. Kwa maana walihesabu kitu akirudi nyuma. Lakini wakaanza kuhesabu sasa wakienda mbele. Anamwambia mwezi huu utakuwa wa kwanza. Mungu anapeana maagizo vizuri na anasema sasa mutachukua kondoo. Kila mmoja wenu, kila nyumba. Nafikiri tusome tu tukiendanga na mimi nikizungumza. Endaa kumbele. Na wakusikiliza na wewe usikilize. Kwa maana sitaki ikuwe ni mimi ndiye anakuambia. Alafu useme ah leo kitu pale nilenga tu. Na hata nikikulenga iko nini? Twende kasi. Mstari wa 4. Ikiwa nyumba yoyote ina watu wachache wasioweza kumaliza huo mwanakondoo mzima, nyumba hiyo itabidi ishirikiane na nyumba ya jirani wa karibu. Baada bakia hapo. Kwa maana Mungu anajua na watu wengine wako peke yao, ama mtu na mke wake peke yao, ama mtu na mke wake na mtoto mmoja, na kondoo naye ni mzima. Haita wachwa. Kondoo mzima mzima. Kwa hivyo atachukua jirani wake wa karibu. Watashikamana wawili waweze, wenye wanaweza kula kondoo paka wamalize. Mnanielewa? Kama ni mbuzi, kama ni kondoo, wenye wanaweza kula paka wamalize. Kwa maana hakuna nyama itabaki ato. Sisi unajua tulikuwa wawili tu kwa nyumba, tukawana hii ingine tupie umbwa sikule. Sikio hakuna umbwa ya kukula nyama. Tuo tuliwacha tu ama simba natokatileka hiyo. Sikio hakuna manguzi ya kukula nyama hiyo. Hiyo nyama ni ya wana wa Israeli wanakula. Na iko na makusudi yake. Haikuli tu kule wanakulanga nyama zingine. Kama yako ni kubwa, utaambia kirani yako nusaidiane hiyo nyama mpaka ikwishe. Twende kasi. Baada ya kuzingatia idadi ya watu waliomo, mtaangalia ni kiasi gani cha nyama kitakachohitajika kulingana na mahitaji ya kila mtu. Yes. Mstari wa 5, wanyama mtakao wachagua lazima wawe wa kiume na wa umri wa mwaka mmoja, wasiokuwa na dosari. Mm. Mwaweza hapo. Ingawa hii inaitwa wanyama, nyama Kiswahili cha kisasa hii ni mbaya sana. Mimi sikielewi. Tulikuwa na Kiswahili kizuri. Hapa kwa Kiingereza ndio inaeleza kwa vizuri. Mwana kondoo, mwana mbuzi. Mwana tata nyama. Hakusema kwa maana nyama ni ya ng'ombe na Mungu hakusema nyama tu. Ndio saba ndio tunasema watu wenye wanapatilika Biblia hawa. Mungu awasaidie sana. Sasa ilikuwa nyama tu. Nyama ya mwana kondoo. Na amesema vile huyo nyama mnyama huyo atakuwa. Asiwe mzee.
Asiwe ni kondoo ambaye amerukisha makondoo singine. Awe ni kondoo ambao angali safi. Mungu ndiye anasema si mtu. Na anawaambia anajua wako na makondoo. Na anawaambia exactly yule aina wa kondoo mwenye wanaenda kuchukua. Na wakarudia tu group kondoo kwa kuti nifika chama manu. Ndio kondoo kwa mwenye wako kufika. Mungu hakusema kondoo kubwa. Alisema mwana kondoo asiye na maua, asiye na madoa, asiye na kasoro ambao hajachafua. Mnasikia? Ni Mungu anapatia Musa awaambie hawa watu. Wasichukue tu kondoo yoyote tu ama mbuzi yoyote, wachukue kondoo ambao hajachafua. Na awe wa kiume. Asiye wa kike. Nyumba ni kondo tie jirani wako akoje vikondi. Jisata. Dimiko. Elishi vidito. Elio mwaka mlele. Msome hendele. Mwana kondoo wenu atakuwa ana hila. Mume wa mwaka mmoja mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Mstari wa sita. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Haya. Rudia huo mstari wa sita tena. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Asiwakia hapa. Kitu nafanya naenda pole pole, nataka wewe uelewe kama wewe ni Mkristo ama wewe ni mtu wa kusumbua watu. Mkristo anasikia Kristo. Unasikia neno la Mungu ndio linakuongoza. Wewe huwezi kuongoza Mungu. Watu mnaendanga mbele ya Mungu mnamwambia Mungu, nataka nipitie hapa. Mungu anakuambia huko ni mbaya. Mimi najua hapa na nitapita tu tutaenda tu. Mungu anakuambia hii njia. Ama waka na kutu wama. Seta hapa kuna waka lea kutu njira hindi. Wena ujoni wanya kwenye nyasaye. Namba nyasaye ni wanya anga kwenye. Mungu mlei. Anajifunza kutoka kwa neno la Mungu. Unafanya exactly what God is telling you to do. But if you do your own things. That's your own things. And you are not a Christian. You are a bugger. Chane fit kutakujudisha kama wani mkristo. Kama wani mtu mbagari. Mtamchukua huyo kondoo. Mungu ameshuka kutoka binguni amekuja kuongelesha watu wake. Mungu anaongelesha watu ambao anajua amewachukua. Haongelishi wa Misri, anaongelesha wa Israeli. Na kwa maana sasa wanataka kutoka katika njio. Anawaambia kinzi mtakavyotoka. Huyo kondoo ama mwanakusu huyo mtamchukua muweke kando. Siku 14 ajitakasa kabisa, awe msafi. Kumpeleka hapo kando ni kutaka asafishwe, angarishwe. Mlienda wa Masai wa upande huu sikini wa Samburu wa Mananga, wanafunganga kambuti mshipi ili isirudishe nguzo zingine. Wanaifungia shoba. Wanaifungia kitu hili hiyo mbuzi surukisha mbuzi zingine. Sasa mtateka hiyo mbuzi ama ile kondoo yenye itachinjwa siku hiyo. Siku 14 ikiwa tu kando. Wakati msikia watu wanasema tunataka kujitenga. Ndinyo kutiosaya. Ndinyo kutiofunga nesaya. Paka watu wanaenda ngono mwusu kwenda kuomba. Wanakitenga siku fulani. Nataka kuenda kukaa na Mungu siku fulani. Hizo siku unaenda unajitolea mwanga kwa Mungu. You are giving yourself unto God as a sacrifice. That days. Those days. The number of days you have chosen. Kama ni mbili, kama ni moja, kama ni tatu, wewe ndio unajua. Sasa unajitenga, unaenda kujitakasa mbele za Mungu.
Na unapoenda kuomba maombi ya kufunga na kuomba, waje nikukumbushe. Usiendeke tu watu Tawe. That is a special day or special days for you. You need to be very much careful. Kwa maana wote utaenda kuongea na watu. Hautaenda kufanya mchezo huko. Hautaenda mbele ya wachungaji. Umeenda mbele za Mungu aliye juu sana. Mbele za Mungu wa mbinguni. Ndio umeenda mbele yake. Umeenda kuomba, kuzungumza na Mungu. God is not a man. God is God. Unapoenda mbele zake, enda kwa upole. Kichungulie, kichunguze, kijue. Usianze kuomba hata kwa lugha. Wacha kwanza. Kuomba kwa lugha weka kando. Siku hatari. Mahali umeenda hapo ni mahali hatari. Biblia inasema toa viatu. Kutoa viatu ni kutoa dhambi. Ni kutoa mawazo mengine uweke kando. Mambo mengine yanakwanga nayo uweke kando. Sasa umejitenga. Umejitenga unaenda kufanya jambo lisilo la kawaida. Hizo kondoo zinatengwa zinataka kufanya jambo lisilo la kawaida. Sio kawaida kula hizo kondoo zikiwa namna hiyo, hapana. Zinataka kufanya kazi maalum. Zimetengwa 14 days. Kutakaswa. Sasa unapojitenga kutaka kuongea na Mungu, andanga na kujitakasa. Hata kama umesema utafunga kama ni siku moja, wacha tuseme tutaizia maneno. Ni siku moja. Unaweza kuchukua 1 full hour or 2 hours. Unamwambia tu Mungu usifai kabisa. Niseme nini kwa? Oh, Mungu nisamehe. Mimi ni mwenye dhambi baba. Na unapomwambia unakumbuka makosa yako na mwambie hili kosa. Hili kosa unamwambia. Kwa maana sasa mahali umeenda kusema ukweli wako sasa. Kwa maana mimi ukiniambia tu nani nakwambia mimi sikufanya hiyo. Lakini saa ile umeenda mbele za Mungu kufunga na kuomba. Anza nanga ni hapo. Baba niko hapa. Machozi ulie mpaka ikushie hapo kwanza. Hatuendi kuonyesha umaarufu wa siku ngapi unaweza kufunga mbele za Mungu. Mimi naweza kuanza siku ya 14 bila kukula hata kunywa maji, lakini na survive. Naambia nani? Mimi naweza kufunga siku ya 14 kama vile Yesu alifunga bila kula na kunywa. Unaambia nani? Who are you telling? Unaenda kufungia nani? Mimi naweza kufunga siku 4 mfululizo. Hata kula kunywa maji. Unaambia nani? Who are you telling? Me. Why? Sasa kwa hivyo mambo ya aina hiyo ni yako na Mungu. Na imetengwa. Umejitenga unataka kuongea na Mungu. Tuna shida zimekukumba. Na usiende kuomba tu ati mimi nafungaka kila wiki siku tatu. Mimi kwa kila wiki mpaka nifungeko siku moja. Mimi kwa kila wiki mpaka nifungeko siku. Sio hivyo. That's not the reason why you can go and start fasting. Usimzoee Mungu hivyo. Kwa maana ukimzoea Mungu hivyo, itakuwa ni mazoea. Kama meza ya Bwana, mnaona saa nyingine tunaogopa hata kuifuda fuda. Kwa kanisa nyingine kila Jumapili. Hiyo si itakipia kukula kula tu hivi. Ndio unakuta kwamba watu wa kanisa hii saa ina hiyo mioyo yao ni mikubwa kupita kiasi. Na hata ukiwa penye sana neno la Mungu halipenye kuingia ndani yako kuwabadilisha. Wanabaki hivyo vile walivyokuwa.
kwa maana unajua ni mkate wa kawaida. Mwili wa Yesu wenyewe ni mkate wa kawaida. Imetengenezwa na mkono ya watu. Imeundwa ili fanya yako ishara. Sasa wewe unaweza kufanya hivi, unafanya inakuwa mazoea. Waka la katu mundu hii, nyangaye neno rega. Waka mielu kwa mwono. Kumielu kwa mwono, yuwa wito, yuwa wika ni wako. Yuwa wateko wika ni. Nakula tu hivyo. Wakuru na ufana waka hiba na tanumu ndo waena. Yo para kufanya hizo ndio kuoko. Ndio kuokoka. Ndio kuokoka. Ndio si wokovu unadanganya watu bure. Tengeneza huko. Tengeneza huko. Unyenyekevu wenyewe unafanyanga nje huko, chaso huko ndani. Na ukijia humu ndani yenyewe itaanza kuonekana tu ya kwamba wewe ni mtu mnyenyekevu. Wacha kudanganya danganya watu. Wacha kukula kula meza ya Bwana imekuwa sasa kama si meza ya Bwana, imekuwa kama ni meza ya watu. Hiyo si meza ya wanadamu, si meza ya dini. Inatakana kama ni meza ya Bwana ibaki kuwa ni meza ya Bwana. Bwana nani? Bwana Yesu. Meza ya Bwana Yesu usifanyie mkesha tu hapo. Kudu hivyo, ndio unaona hata kama siku tunaifanya, watoto tunawasomea. Nakuna na watoto, lakini tunawasomea. Na hile maneno tunafongea ni maneno ya moto kabisa, si maneno ya mkezo. Amen? Amen. Sasa wametenga hizo kondoo, hizo mbuzi, siku 14. Mungu amewaambia watenge hizo kondoo kwa siku 14. Ndio wakati wewe unataka kufanya jambo fulani ama unataka kujikabidhi mbele za Bwana, unajitenga, unaenda kuomba. Kama ni siku moja, kama ni siku mbili, kama ni siku kumi, kama ni siku 14, unajitenga. Kule kujitenga, unaenda kujitakasa, unaenda kukutana na Mungu. Siku ile, wana wa Israeli walimwambia Musa, wana na wabeda, tume, fwesi kwa nyako nilako nyasaye mwanawe. Yonye nini yule lako nyasaye, hata fwesi kwa nyako nilako nyasaye mwanawe. Hata sisi tunataka tumuone nani? Mungu. Mungu akasema, Musa akamwambia Mungu. Mungu yeye alisikia kile Musa alisema. Hao watu wanataka kukuona. Musa akamtupa akamwambia, aenda waambie kesho saa fulani nitakuwa nimefika, wakitakase. Wafanye nini? Wakitakase. Sasa walienda mahali wakajitakasa. Lakini ile roho ilikuwa ndani yao. Ile roho ilikuwa ndani yao hiyo. Hapo hito. Yaani wanataka tu muone Mungu vile Mungu anamuonanga Mungu. Si kwamba walikuwa na haja ya kumuona Mungu, lakini kwa maana wameona wivu. Musa peke yake ndiye anaonanga Mungu. Haka jamaa na kinua. Kwa maana tukio kama Musa alikuwa akitamaka fupi ama kulikuwa kutamaa kurefu ama alikuwa mtu wa kadri hatuwezi kujua. Wanyuwa likuwa kwa ndo walijua. Na saa ingine kalikuwa kafupi. Sasa watu wanajanga kachapaka fupi yaka. Kanyaka juko onge yaka. Mungu anaongea yaka aike na hako na sisi juko hapa. Hata sisi ni watu warefu na muna hii watu wa suti. Hata sisi tunaweza kuongea yako na Mungu. Wana. Hata bana muna kari. Wana pana. Hei taambia Mungu tunataka kukwana. Sasa kama ni hivyo tuwenye wangenda kumambia Mungu wate kuongea na haka chamaa. Sisi tunataka na sisi pia uonge yeku na sisi. Tena wanaambia haka chamaa kenyewe hako. Enda kuambia tunataka kuonga yako na yeye. Iwe peke yako kila saa. Wanamsarau na tena wanamtumu. Tunaona hiyo ni mbaya sana. Kama unajua akafai, usikatume wewe mwenyewe kaambia hapo bwana. Rudi nyuma. Mungu mwenyewe kwa wapi? Musa unaangalia na yake wapi? Na wewe wakati nilisema unataka kumuona, si wewe ongea na yeye kama unajua hivyo. Mimi naongea na hewa. Haya ongea naye. Utoke huko kama ulimuona. Toku muone kwa maana ulichukua. Maana itangaje kwa Kiswahili? Kutipurukusha.
ulichipurukusha kurukusha. Kwa kilio wanasemanga ulichijimisia. We kijimisia unataka kuona Yesu. Wende umuone. Mungu aonekana hivyo. Ukitaka kumuona Mungu unakitakasa. Ndio nimewaambia nini mmeokoka. Mungu anataka aongeange na nyinyi. Na nyinyi kitambo Mungu aongeange na nyinyi muwe mnakitakasa. Ukianza kuomba bana anza tu Mungu nini ni wewe. Usianze tu kuomba tu. Anza kumwambia Mungu nisamehe. Mimi ni mwenye dhambi. Nimepungukiwa sana kwa vitu vingi. Nimepungukiwa mno hata ikiwasikana dia. Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Ah Mungu baba ni mbera timbara. Mwame mbera ana mbera timbara. Wenye kusaya mlio bora ndio. Mwame mbera ana mbera timbara. Ndio muone. Mimi ni mwenye dhambi nisamehe. Mungu akishakusamehe sasa anza kumwambia maneno yake. Na usiende mbele za Mungu kwa na shukwaso pia. Ile shukwaso ndio tunakusiyanga. Kuongea na Mungu. Sasa unapomwambia Mungu akusamehe na unataja vile vitu vyenye unajua viko ndani. Kama ni kiburi unamwambia kiburi niondolee. Nimemsarau Musa. Wakati Musa anakutanga kuongea na wewe, nimemsarau. Kwa Mungu ndiye basi. Wakisha Mungu amekusamehe, alafu songa mbele, anza kuongea na Mungu. Kiongea na Mungu, baada wewe kuongea na Mungu, itafika wakati Mungu pia atakuja kuongea na wewe. Na uwezekana akutie kwa ndoto, atakuja kuongea na wewe. Na Mungu ataongea na wewe ukisikia tu. Mungu anaweza kuongea na wewe usikie tu sauti ya Mungu akiongea. Na mkianza kufanya hivyo, mkianza kusungumza tu na Mungu vizuri, mtasikia Mungu akiongea na nyinyi. Na hata mapepo yenye nakanga ndani yenu itazungumza tu mkisikia. Mwingine ananiambia, wengine watatu wameniambia wamesikia. Hivi kuambia tunaondoka hapa, tunaenda kabisa. Hapa tunaondoka. Hapa mwingine aliniambia hapa tuna moto na tukoma choma kila saa tunaondoka. Paki na kunyumba kwako ndio. Mwingine akasema tunaondoka hapa na sijui nyumba yetu nzuri tunawaacha nani ndani. Mwingine akasema sikia tu watu akisema twende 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 bwana. Twende twende. Hili neno na waubiria hili. Mkinishika vizuri. Na muungame mbele za Mungu vizuri. Maungamo yaliyo ya ukweli. Maungamo mazuri mbele za Mungu. Tuna vitu ndani yetu vyote vitatoka. Hili neno litaondoa. Amen. Praise God. Amen. Hili neno litaondoa hata bila maombi. Neno lenyewe tukile ninakuhubiria hivi. Unapolipokea na kusema kweli, nimelipokea neno la Mungu kwa usafi wa roho. Vitu vitaondoka ndani yenu. Utasema hata ukisikia. Na tena Mungu atakuja tena aongee na wewe ukisikia. Saa ingine umemuomba Mungu anataka kufanyia kitu fulani. Na tena muombe Mungu. Mwambie Mungu unatakaje, unataka kufanyia nini. Hapa naenda mbele ya Mungu, unaomba, nataka yawa, nataka yo, nataka nini, nataka, wali kwa safari wa parki, wali kwa mawakondi wa parki, unapoteza mwelekeo wa maombi. Half a purpose in your prayer. Hello? Hello. Lenga maombi, pa naomba tu maombi mengi. Naombe walio kututari, naombe walio kwa safari, naombe acha kula, hata wanyenjaa Mungu wasaidie. Wewe ulianza kuombea wanyenjaa na walio kututari na walio kwa safari? Ama ulianza kuongea na Mungu akusaidie? Na wakati naombea hao. Nimeona mara kwa mara tuko kwa chakula tunataka kula, unaambia mtu bariki chakula. Mungu tunakuomba. Nakushukuru. Hata wale walio hawakupata leo, uwapatie wapate siku nyingine. Wale wale wako kwa safari wanatupelea kwa futi kwenye afuna macho. Na fule walijua afuna macho waliendapo nini?
Hafuna macho lakini kuna mtu mwenye ako na macho ndani anayongoza hiyo pepo. Sababu sasa kwamba hafuna macho na mtu mla ndani yanaongoza anga hiyo pepo. Kala leo kupeleka peke yake atakuna macho kupeleka. Kitakufikisha wapi? Kuna mtu ako na macho hapo ndani ya hilo gari. Yana kama ni pikipiki. Kama pikipiki peke yake ukaa tu kwa pikipiki peke yake alafu ikuadhilia safari na wewe umekaa kama mwanamke. Utaruka kwa kikia utashangaa. Hata utatoka hapa mpaka hapo utakuwa umeanguka. Hata kama uliomba. Utaanguka. Hello. Kwa specific kwa maombi yako naombea jambo fulani. Mungu awabariki kwa maana amuombangi kenye mnataka. Na ikiwa mnaomba, mnaomba mkiwa na nia mbaya. Uko na uchungu ndani, unaona vile huyu anaendelea, unaona vile huyu anabarikiwa, unafanya mbona huyu anabarikiwa kama mimi barikiwa. Unaomba kwa Mungu lakini mawazo yake na mbona huyu tusoma na yeye amebarikiwa na mimi. Sasa watu wanaona unalia na kumbe unalia vingine tu watu ndugu yako alikufa tu. Omba ukiwa na lengo katika maombi yako. Amen. Amen. Usiombe tu kuomba tu kuomba tu. Hata unapofunga na kuenda kufunga na kuomba, omba ukilenga neno moja. Na unapoomba Mungu ataongelesha wewe, atakuletea. Na ukiona kaishara kidogo kanakuja, omba Mungu akupe hekima ya kufafanua maneno. Kwa maana saa nyingine Mungu ataleta kitu ndio Mungu amelete, na kwa maana wewe unachambuanga na maji. Unaona sikutaka hii. Sikutaka hii. Sikutaka aina hii. Na kumbe ni ndio Mungu alikuwa analeta fanyie. Sasa Mungu alikuwa kilia anapoeleza hiyo ndio hiyo kondoo watengwe siku 14. Na kweli walitengwa. Ndiyo watachinjwa. Si Mungu anapeana mwelekeo. Uunde amaraka huyu ingaka kama yinga si kata tinyaka zilo kula 10 tawe usinzi na kale. Analiita. Itafanya kazi. Haitafanya kazi. Siku asitafika 14 yeye amechinja kitabu. Ameanza kula. Ah, tuna baba roho yeye kulia nyasa ya roho sinda makonde kulia. Zili yake sinzi na kale ndiyo. Usinze huko baba roho sinda nyanga tena. You need to know how to listen to God. Utufunde kumsikia Mungu vizuri. Watu wengi wamepoteza kule kusikia Mungu vizuri ndio unaona wamepoteza. Ndio wanayumba yumba kwa maisha yao kwa maana wanajaribu mita wanajaribu kufanya kafu kwa mlima hii haishiki. Kwa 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 wanapeleka kafu hapo hivi wanakaa kwa mungu. Haishiki. Netu akaishiki. Kwa maana wewe uti kusikiliza Mungu. Na ndio unaona watu wamekaa kanisani tangu wakiwa watoto mpaka saa hii hakuna chochote kile kinawatendekea. Wanaomba lakini Mungu hajibu maombi. Lenye zaidi ndio kwa alijibu wapo maya. Lenye zaidi ndio kwa alijibu wapo kweli. Lenye zaidi ndio kwa alijibu wala nungu nikanga. Lenye anyonyanga ndio alijibu ndani ndio. Paka uwe na mpango katika maisha yako. Ujipange. Kuongea na Mungu. Na ukae kama mtu wa Mungu. Hapana kaa kama mtu hivi hivi. Hello. Hello. Ndio kwa soma haenda mbele. Mabusuka kaha tengwa nyanga 14. Ni Mungu ndiye anasema sitengwe hivyo na wewe utenge hivyo. Lakini sasa sisi hatuko kwa hiyo. Na kuambia tu mfano kwa jinsi Mungu anafanya maneno. Jinsi Mungu anafanya kazi. Hii ni mfano tu. Wewe tuna mambo yako yenye Mungu anakuambia. Haya tuendelee. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Na haya sikia. Kitawena ombelio. Wamesema siku ya 14 wakija asubuhi.
wamesema kilo za ngapi? Na haijaza sababu wewe sio tobaya tupate bila sababu. Lana hapa leo bila nyasaya bora tu tanga 10 na nini tuwe. Kitu wewe? Eh. Ah! Sasa sababu no, ninyi ndajiza kwa mfumo. Halafu hizi kale ndio majiza kwa kwanza. Ubuchezi baba ndio kukaenda abudio. Yaani kukula alikuwa ni sasa kuna kumbe kidogo halafu ndajiza kwa sababu halafu hizi kale ndio majiza kwa kwanza. Biblia haikusema namna hiyo. Imesema mtachinja jioni. Yaani unajua ni Mungu ndiye anasema, sio mtu ndiye anakuambia. Mungu ndiye anaambia hawa watu wenye amechakua. Hawa watu Mungu amewachakua na ndiye anawapatia maagizo vile wanataka, kwa maana sasa wanataka kutoka. Anawapea mwelekeo jinsi wanafanya. Hata kusema wachinje saa 7. Sasa sababu kule tumbo kwa singine. Mamba banyo kusinda basi nita kumakondi kandia. Lakini riba tengele nina ni kiyoyo. Nisa ngapi? Haa, tonka mbele. Nataka uwelewe fungu, file Mungu ana, unajua Mungu ametupa nafasi kubwa sana kwa kuzungumza na hawa watu. Hii ni wakati mrefu sana. Na ndio mimi nachukua wakati mrefu, nikueleze, alafu baadaye ndio nitakwambia. Twende kazi. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla huyo mwanakondoo. Tuka wewe na. Muri ngale baba wa mataifa yake liko hapo. Damu ya hiyo kondoo mmesikia vile umesema. Haitapewa umbwa. Ukubwa pale kuna kuyatanga paya na mataifa. Hakana kuto kuto yako kuto ya mataifa. Hiyo hiyo damu hii ichafue mlango. Ichafue mlango. Eh? Mimi miwili ni hii na hii nafikiri. Ama mimi natafutirike. Hapa na hapa na hapa. Mlango. Hapo kama mpaka mlango yote sikusikia hiyo. Umesikia hiyo? Na wakatoma sio kwa nguvu. Mungu anakupea neno dogo dogo. Neno dogo dogo. Na huru neno dogo dogo ndo linafanya watu wanapoteza. Kwa maana wanaruka ruka wanasema ah, kama anasema damu si. Hata na kwa kwanza. No, anapenda vizuri. Ah, twende mbele. Mstari wa 8, watakula nyama yake usiku ule ule. Imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu tena pamoja na mboga zenye uchungu. Haya, toka wena. Babono toka ranya na mafuta. Babono ramti nyanya. Babono ramu uchungu. Wewe jamaa nanga nyanya nenda yaje nanga ranya to dai wana manga ramu uchungu. Mane siku iko leo tayari ni maneke la. Nendo kana mbra mwezi kwa mwezi kwa mwezi mera. Nenda kwa kwa kuma kwa kwa nandiko rasa. Dinema kwa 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 kusuma ta. Kajuma kwa mwotuwe karanja yo, remu pinzari. Yanki mpake remu roi kwa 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 ene. Kibori yuweka. Lame, nyazaya anasema, uende, ama musiki kuokwa ni nini. Amwelewe neno kuokwa. Mesikia? Yes. Mesikia neno kuogwa? Yes. Karangwa? Kukata rafata rafata rafo weke fitungu? Nukufanywaje? Chungu. Ay, amaraka akikila munu wa sana ni akone kia kutama la kutube kuno. Daya anza nima ikoni ni sabwe. Malangi huda katarufi umu usta yoi. Enyelo kwanjia ta shiro wangeni. Ah, kwa kutira kasi. Ah, isuma buti na kaya. Eh? Ese no, inyama nika, nisa ambaza na hivu, dani rato usuma. Nde rato usuma, nikati kwa jirendi inyama yotawe, rato usuma rawe ndia. Mana yotako kusamba inyama yu mchikoni, nuhu kata kwa nyamba. Ese ndeko. Ndoku, wala ate shiroja na manye wenu mwesu kurla.
Mungu anafanya maneno mazuri hapo. Amen. Hallelujah. Amen. Abalai nini udanyo sumu uda. Mwakula ameni tawe abalai nini uda. Mwakula ameni mwemkele kutia. Mungu oke jini. Amusikiji hii maneno abalai nasikia peke yake. Halo. Amusikiji kutila abalai nasikia. Kutoka mnafanya abalai nasema nipo mbaya, nipo makosa ni. Kupana Mungu akubariki sana. Nimeleta hilo neno kwako sasa special for you. And God is going to bless you in a different way. Hallelujah. Amen. Itachomwa kwa moto. Nyama itachomwa tu. Haitakarangwa. Nakwambia hivi ili ujue yani Mungu anapeana mwelekeo. Mungu anapeana njia. Jinsi ya kufanya. Ni wakati wanataka kutoka katika njia. Mungu anapeana vile watafanya. Aseme mtachoma na wewe uende ukarange. Alafu uone kama utatoka kwa njia. Utakufia tu kwa njia utatoka. Twende mbele. Mstari wa 9, msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani zote. Umesikia? Kama tumbo kano, tumuosobe zai. Mana mkaranje. Kakene kena karanje, kutok dia kutama karanje, melele mama kita karanje betul. Nah, akan kita no. Mesti merem karanje, merem mama dia akan kutok tongge supu. Sama tu. Ah, ebe dia jem no. Banyak yang kutia toko, kena kutok ngomu nuk ebe dia jem. Mukolem, nyosem, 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 mana mesti merem jem dia kok, eh. Mana mkaranje kok, eh. Iye, utakunya supu yang miku, yang busi. Hii nakunyuanga tu, hii nasikiaga wanakunyuanga tu, hiko supu ya mbusi kwa hoteli, leo tutakunywa tu yetu hapa nyumbani, tutakaranga vizuri, tutakunywa kwa, yee. Mungu amesema kila kitu, kitapitia kwa kuchomwa tu. Kwa fikiria kitu Mungu, kwa nini Mungu anasema hivyo? Mungu angasema tu mchinje kondoo alafu mkule. Mwonyo kule imbisi ya liye. Mwonyo kusambu mwena asana. Mwonyo kukaranga karanji. Aisea bantuku urba wajitu ya nyangu kujia. Lakini Mungu akufanya hivyo. Mungu anachukua mbida kuongea. Anamuelimisha Musa. Amekana Musa mahali wanaongea. Musa akisema nibako wako mbakaranga. Mba neba kupi. Nihini lo lepapu wa jata. Ini betu kena bahagia huya kanyama lagi. Mana apa nipa jitata nyamambisi? Nguai kona muta kukula nyamambisi. Ya, kami mene maona. Tuku aku na wajama wakina ni wajita kutoka kutau nuku walikuja apa. Matumbo hiu walikuja anga tumbi. Nena walikuja angamu tu masingo. Na hii jenya anga sanga dama. Walikule tukula wasu wasu. Hiyo haikuwa na shida, lakini yenye Mungu alisema hiyo ni tofauti na nyama zingine. Ni tofauti na mpango wa hiyo nyama ni tofauti na nyama zingine. Senye mnakulanga hizo mnaweza kufanya hivyo. Lakini hii yenye mmetenga siku 14 na sasa nimewaambia mchinje mkule hamtaifanya vile mnaweza mnafanyanga zingine. Kutokoswa yani ni kukarangwa kuteruwa. Ya hayano, orami mtungo, orami mtindari, orami nyane hiyo, orami mtumaja marengane, marengane,
Mstari wa kumi, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Umesikia? Hapana, ngoja msikule mkisema hii tutakula asubuhi. Ndio kuna kwenye hurula kutokana na kitu hicho. Baba wewe kutokana na kama kama sasa inga. Kama sasa ina ina maana sasa ina kutofuka kwa kusema na kitu ngai kutokana na kitu. Kwa kanga kama mati na kulia ugali. Mungu alikataa, alisema, genye kitabaki, genye amutakula. Mkione na karibia kupambazuka na mchakula na mmeshiba, mtawasha tu ule moto na mtupe hiyo nyama ndani ya ule moto. Moto itekete sasa hiyo kipande imalize kabisa. Itekete iwe chifu. Msiwache kitu nje. Isiite yero kunirara kwa kuchafu tawa. Kwa maana tumetakaswa. Sasa nyama yenye tabaki, yenye tashinda wewe kula, mtaweka kwa moto iteketee mpaka ikue majifu. Nobo sebu eni mtokamba. Kulare. Isiite yero kwa kwa umu itira kwa nyama yao ta. Itakuwa imekwisha. Na miguu yote na matumbo na kichwa. Twende mbele. Mstari wa 11, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu. Kwanza mtakuwa mmefungwa viuno vyenu. Mungu bado anaenda tu. Wangapi ni mshipi? Wangapi wako na mishipi? Mimi niko na yangu. Na nifuwa likuwa na ume ndo likuwa naambiwa. Na hata wanawake sikusubu sikia Mungu akisema hawa watakuwa wanaume na hawa wanawake. Mnafungaka mishipi? Tuko na mishipi mnafungana? Hei, hiyo mishipi walisema mfunge. Hamutakula tu hiyo nyama tu. Mtafunga mishipi. Kwa nini mnafunga mishipi? Kuna mambo huko mbele kwenye mnaenda. Mnaonanga askari, kama muonanga askari wengine epi mnawaonanga wapa hapa shikoni. Ukipita hapo ujifanye ni kama unapita lakini unamwangalia tu kwa kiuno peke yake. Utaona nini kwa kiuno yake? Mshipi ya nguvu. Mshipi tafsiri yake ni kufanya usimame imara. Mshipi inakusimamishaka imara, yani aurekereki, unakaa imara. Ukitimua mbio ni mbio, hapana. Ukianza ukifanya hivi, ukifanya hivi, umeingia kwa kambi. Ama umeenda. Umeenda. Mtafunga viuno, ndio mwanze kukula. Haya, twende mbele. Mtakuwa mmefungwa viuno vyenu. Ndio mkule hiyo nyama. Mmevaa viatu vyenu miguuni. Haya, sikia hapo tena. Siata sufumetachwa. Sasa ujue kwamba tumefika kwa kitabu cha Waefeso. Tumefika kwa kitabu cha Efeso. Chapter 6. Hapa tena ndio hiyo tuko tukwa. Basteni hiyo. Waefeso. Yesu anamwambia Paulo, waambie watu wanaotaka kuokoka wawe na utayari, wamefunga mishipu kwa viuno vyao
wana utayari wa injili ndani ya miguu yao. Utayari wa injili katika miguu yao. Hapana kuokoka tu. Hakuna wokovu wa watu wazi. Wana wokovu ambao uko stepo, wokovu ambao unajulikana umeokoka. Na kama utaki kuokoka, anguka kwa kichaka, uwe mtu wa kichakani kwa kwamba huyo kwa kichaka ni mkali sana. Na kama umeokoka, kiuno ikisimamisha imara. Mshipu kwa kiuno yako, ikisimamisha imara. Sasa ndio hiyo fiatu wanasema faa fiatu kwa utayari wa injili. Ndio ukule. Hautakula tu. Utakula kama umefunga mshipi, umefunga fiatu. Twende kazi. Na fimbo zenu mikononi mwenu. Wamesema uweke na nini kwa mkono? Sasa, hivyo leo Musa hiyo, simefika hapo. Yenye Musa alikuwa nayo huko, simefika hapa. Sasa ndio hiyo. Na ndio injili hiyo hiyo. Twende mbele. Nanyi mtamula kwa haraka ni Pasaka ya Bwana. Abazema mkule ete. Sasa nyuwita mkanuni. Ulipotea njia. Ujui kwenye unaenda. Umelewa? Umelewa? Mnasikianga nikiwa mkali, hiyo ndio mambo inafanyanga mimi nakuwa mkali. Mtakula chap chap. Mtakula kula kwa chap chap. Lese kizanga wangu, naweza kukumalizia. Kwa maana unakula pole pole ya nini? Waweka pa chakula alafu wewe. Daya tuje na bana magana. Mstari wa 12, maana nitapita kati ya inji ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika inji ya Misri, wa wanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Umesikia hapo? Umesema? Umesikia? Kinyi Mungu anasema? Yani, ile kukula chapu chapu ni ishara ya kuonyesha mtu ambao unaenda kitani, unaenda kupita huko, unaenda mambo haraka haraka. Na kwa vile unaenda haraka haraka, ni ishara, hiyo kukula haraka ni ishara ya mambo yenye mnaenda hapo mbele. Hiyo mishipu na kufaa zetu, inaonyesha huko mbele kutakuwa na maneno huko. Haitakuwa tu mambo na rahisi. Baada nilikuambia kwenye wanaenda kuchukua njia wenyewe. Kwa hivyo natakana wawe wamesoya kune chap chap. Alafu sasa. Rudia tena hapo.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Ba, hapo tena iko neno lingine hapo. Wako hapo rekebe toko ya. Mewambia kile watakuda. Sasa anasema, Mungu anasema nitapita katikati ya Misri. Nitapita katikati ya Misri. Na nitatuma malaika. Malaika wake ndio atapita. Mungu atatuma malaika wake ndio watapita katika nchi ya Misri. Watatuma tu muende kwa Misri. Hawapi. Neno lingine kitu ameambiwa tu muende kwa nchi ya Misri. Na kitu mtafanya mtaangalia kwa milango. Mtaangalia watu kwa uso. Hati ni rangi gani? Huyu inaonekana huyu ni Israeli nini? Wewe ni Israeli wewe. Wewe ni Israeli. Wewe. Mungu amesema mwenye atatumwa hata angalia sura za watu. Yeye ataangalia damu kwa milango. Akiona damu iko kwa mlango atapita hata huwa mtu hapo. Na akiona damu hakuna kwa mlango, hiyo nyumba ataingia na hata huwa mtoto mmoja mzaliwa wa kwanza peke yake. Mwana mwenye huyo ni mbuzi yo brand, ni kondi yo brand, ni ng'ombe yo brand, ni ngoko yo brand, yo brand. Chochote chenye kimzaliwa kwanza, kama hawataona damu kwa mlango, hao malaika wataua. Wataingia kwa hizo nyumba na wataua. Wacha nikwambie hapo siri. Kuna watu wanapenda kupuuzanga neno la Mungu. Hata hapa mko. Kuna watu ambao mnapenda kupuuzanga neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, lakini wewe na wewe unafanya mambo yako. Siku nyingine mambo itakupata mbaya sana. Usikie kenye kimepata hawa Misri na Waisraeli, alafu ujue ya kwamba hata wewe ndio kitakupata. Ndio mnaona nakombana na nyinyi hapa sana. Ninakombana na nyinyi kwa maana mambo kama hayo isiwapate. Na nisipo kukombanisha saa hii mimi nikinyamaza, maana yake nawatia Mungu afanye kazi. Na itafika wakati nitanyamaza Mungu afanye kazi. Mungu afanye kazi. Wakati Musa alikuwa anaambia hao wana wa Israeli kwamba wachinje kondoo ama mbuzi, na wa Misri wengine ambao walisikia hiyo maneno, na wakajua kwamba vile huyu mtu amekuanga akiongea maneno inafanyika, akisema maneno inafanyika, akisema maneno inafanyika, inaonekana kwamba tena hii yenye anasema hii itakuwa. Itakuwa ina maana hiyo. Sasa fanyeni hivi. Anaambia watu wa nyumba yako Misri, si Israeli sasa, Misri. Misri ndio wale watu wa nje ya Egypt. Kwa Israeli ndio wale watu wa kutoka kwa Ibrahimu. Sasa wa Misri wengine walisikia hiyo siri. Walisikia Musa akiambia wa Israeli. Ama wakati Musa aliambia wa Israeli, hao wa Israeli walianza kuzungumzana wao kwa wao. Na kwa maana walikuwa wanapenda nako na wa Misri wengine huko. Walikuwa wanatembelea nako na wa Misri wengine, wanawaibia hapo siri. Mnajua nini? Sisi Mungu amesema siku fulani tuchukue kondoo na mbuzi, tuweke mahali, tutachinja siku ya ile tutakuwa tunataka kutoka. Alafu ile siku ile tutaweka tuchukue hizo mbuzi, damu ya hizo mbuzi na makondoo tutakuwa tunapaka kwa damu. Alafu malaika atatumwa. Na malaika atakapotumwa, zile nyumba zetu malaika atakuwa na huo moto. Maana sisi mwana wa Israeli. Sasa sisi kwa nyumba zetu tutakuwa tunaweka damu kwa milango, kwa milango, kwa milango. Lakini hao wale watu wengine, malaika atauwa wapi? Wanasema na hao wa Misri wanasikia. Wewe kama unasikia siri unaweza kufanya hapo nini? Unasikia siri. Yeah, yeah. Sasa hao waliposikia siri hizo walitungananga tena wa Israeli. Wa Israeli wanapochukua kondoo na mbuzi, nao pia wanachukua. Wanatenga. Wa Israeli wanapochinja, hao pia wanachinja. Tena jioni, jioni.
kupaka damu kwa milango, hata hawa napaka kwa milango yao. Sio hawa waliambiwa, lakini walisikia siri. Nimetambua siri, nimetambua siri, nimetambua siri ya kukaa ndani ya Yesu. Nimetambua siri, nimetambua siri, nimetambua siri ya kukaa ndani ya Yesu. Nimetambua siri, nimetambua siri, nimetambua siri ya kukaa ndani ya Yesu. Nimetambua siri, nimetambua siri, nimetambua siri ya kukaa ndani ya Yesu. Haleluya. Amen. Let me cool down first. Kwa maana naona nataka kuenda sitafika pale. Siri. Na Wamisri walitambua hiyo siri. Na wakaiba hiyo siri, wakapaka damu kwa milango. Wakati malaika alikuja hakuwa watoto kwa nyumba zao. Na tena tuna Waisraeli ambao walisikia hiyo maneno. Lakini wakasema, huyu mzee bwana ametuchokesha. Huyu mzee ametuletea taabu hapa, hata ameleta watu wanapigwa huko kwa Farao bwana. Amefanya maji imekuwa huko maji ni damu hapa, huyu mzee bwana sijui alitoka wapi. Huyu mzee Musa huyu bwana anatusumbua sana. Anatuambia hii na hii na hii. Huyu mzee Musa huyu bwana, huyu mzee sijui alitokea wapi. Huyu mzee anasema ati alikwanga Israeli samani, lakini alipotelea huko Sima, alafu akarudi hapa. Sasa amekuja tena maneno mengi, kiswahili mingi mingi tu. Huyu mzee sijui na mna gani. Vitu venye anasema vitu za upozi. Tumeweza kusikia. Wacha ikae. Wacha endelee ishito roho la kanisa. Hata mimi sitaki kutoka kwa Misri. Si hapa iko makaburi, mimi nitabaki hapa nitakufika hapa. Hello. Kwani mpaka ni lazima niende huko? Mpaka lazima niende huko. Kuna watu mnasamanga hivi hapa. Haya. Mtasikia kile kile. Haya. Waisraeli wengine hawakupaka damu kwa milango. Waisraeli kikaya sindeni. Na watu kikaya sindeni boboda kinga na huko wala kuchini. Boboda kinga na huko wala kuchini. Unaongea maneno yote paka inakusha kwa mdomo na hakuna kutufuka hata kidogo. Hawaelewi unasema nini, hawasituki, hawatendi. Na kama utendi, na kitu kinaenda kukupata. Damu inapakwa, Waisraeli wengine hawapaki, lakini tuna Wamisri wengine ambao hawafai kupaka, lakini wanapaka. Wakati malaika alipita kwa milango yao, hakuua mtu. Hakuua mtu kwa nyumba ya Wamisri. Watu wote walipaka tu. Na tuna Waisraeli ambao hawakupaka, walitarau. Wakasema Musa huyu tunamjua, huyu mchangao tunamjua, hata ajui kuongea huyu mtu. Labda hata Aroni hakusikia maneno huyu mtu alikuwa anaongea. Sasa alikuwa anaongea nini? Mimi hata wakati anaongeanga mimi huanga sisiki. Sutuka na watu mnasema hivi hapa, hata wakati huwa sisiki. Huwa sisiki na wanataka kusiki. Na uliita kumbi. Ba hapa ndio nataka uliita kumbi. Kabla ya kwa kauli. Uliita kumbi leo kwa saa hii. Usingoje mpaka ifike kwa mwezi ndio useme ati nimesikia. Sikia mapema. Ndio Yesu aliwaambia wake na kwa Tomaso ya kwamba ni heri wale ambao wanaamini bila kuona. Na hata nyinyi mmekaa na nyinyi siku zote hamuoni chochote. Nimesumbuka na nyinyi maneno mengi hamsikii chochote. Ni heri wale watu ambao wanaweza kuamini bila kuona. Unaweza kusonga mbele kidogo. Naona nakaribia kumaliza. Mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwemo. Nami nitakapo iona ile damu, nitapita juu yenu nisiwapate pigo lolote likiwaharibu nitakapo ipiga nchi ya Misri. Leo tutafika. Unasikia? Nitaona hiyo damu. Sasa wewe unataka usikie kwa mwili. Malaika amekuja usiku. Wewe unalala. Uliambiwa upake damu na wewe ukupaka damu. Ulisema hayo ni maneno ya Musa. Hata unakaa ngumu, hata watoto wangu mimi sitaki wafanye nini. Mimi nakaa ngumu. Lakini tuna Wamisri wengine nao walisikia. Wakapaka damu kwa milango, wakakula mbuzi, wakafunga mishipi,
wakafaa viatu wakawa tayari kuondoka. Walipofanya hivyo, malaika naye ametumwa usiku, ameua watu wote ambao ni wazaliwa wa kwanza, ng'ombe wote, kila kiumbe cha kwanza kimeuawa. Sasa nduru zimetanda katika nchi ya Misri. Wale Waisraeli kichwa ngumu pia wanalia. Kwa nini watoto wao waliuawa? Kwa nini hawakupaka damu kwenye miimo ya milango ya nyumba zao? Malaika alipokuja, yeye hakuambiwa aulize mtu, wewe ni kabila gani? Wewe ni kabila gani? Mimi ni Mwisraeli. Wewe ni kabila gani? Mimi ni Mwisraeli. Wewe ni Mwisraeli? Hakuna kuulizwa saa hiyo. Saa hiyo ni kufuata kenye anaona na macho. Malaika ndiye alikuja, si Mungu mwenyewe. Mungu alituma malaika, kwa maana anajua yeye akikuja atahurumia kwa watu. Sasa ametuma malaika nyoroshe watu. Wale ambao hawakuweka waliumia sana. Na Waisraeli ambao hawakuweka, Musa alituma kwa Waisraeli, lakini hawakuweka. Na Waisraeli ambao Musa hakutuma kwao waliweka. Walipona wakaenda. Hawakuuawa. Mungu ana makusudi na kila jambo yenye mnaona kufanyika. Mungu ako na makusudi. Hapa Mungu ako na makusudi mahali hapa. Mungu ameniita mahali hapa kufanya kazi yenye mnaona tunafanya hii. Hatufanyi kwa nguvu za kibinadamu hapa. Hii kazi hatutumia akili za kibinadamu. Hii kazi ni Mungu. Ya Mungu ametupea kitu kufanya hii kazi. Sisi tulifanya kwa uwezo wetu, tulishindwa. Tulitembea huku na huku, tukacharuku ubiri, tulishindwa. Lakini mwisho mwisho Mungu akawa ni kama alituambia, weka nyavu upande huu. Ni kama vile Petro alikuwa amefua samaki tangu jioni mpaka asubuhi, hawakupata samaki yoyote. Lakini ilipofika asubuhi, Yesu akawaonekania. Yesu alipowaonekania akawaambia, wanangu, mmepata chochote? Wakamwambia, tumefanya kazi tangu jioni mpaka saa hii hatujapata kitu. Sasa sijui tufanyeje. Yesu akawaambia, chukua hii neti, weka upande huu sasa. Ni hapo hapo tu, haikuwa mbali, ni mita moja tu. Hata kwa kitu kalikuwa karibu mita mbili, mita tatu. Sasa chukua neti, mtupe upande huu mwingine. Petro akasema, tumefanya kazi yenyewe tangu asubuhi, tangu jioni mpaka saa hii hatujapata kitu, lakini kwa neno lako tutafanya hivyo. Wakachukua maneno. Wakatupa upande huu. Kidogo wanaona usiku. Wanaona usiku. Wakaanza kufuta hiyo neti, wakapata samaki zimejaa. Mpaka wakaita watu wengine, kucheni mtusaidie. Haleluya. Kufuata neno la Mungu ni vizuri. Mimi mkitumia akili zenu hakuna mahali mnaenda. Mkitumia mawazo yenu hakuna mahali mnaenda. Mkitumia mbinu zenu zenye mnajua hizo hakuna mahali mnaenda. Hapa tunatumia mbinu ya Kristo. Mungu ametupa mbinu ya kuchenga hii hekalu. Mbinu yenyewe ni wakati kwa tunataka watu wakubwa wakuje hapa. Mungu hakutaka hao. Tulijaribu hatukuweza. Instead walikuwa wanakufa. Tukawawaita. Tukakata tamaa, tukasema tukae. Lakini Mungu akasema, enda uangushe neti upande wa watoto huko. Ndio tukaangusha neti upande wa watoto. Na watoto yetu hao wamekuja. Sasa tukiwahubiria watoto neno la Mungu, kwa maana ni watoto. Mniambie, tusihubiri? Tusiwahubirie nyinyi watoto? Nyinyi msikiange neno la Mungu? Yeah. Mnasikianga vizuri? Yeah. Ah! Muta niambia watoto wasikiange? Mnasikianga? Yeah. Mapa, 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 mapa. Sasa, ikiwa Mungu aniambia nitupe nyavu kwa watoto na nikatupa huko kweli nikafaulu. Niseme Mungu amekosea? Bana. Na tuna maswali mengi sana niliulizana na Mungu, ndipo ikafika siku kama hii leo.
Ndiposa mkafika kile mlipo hivi. Na maswali mengi sana niliulizana na Mungu. Hata mwenyewe nilikuwa nakuja hapa nasema hapa hakuna kanisa. Watu wanajaribu kusema asante sana kwa kuleta kanisa hapa. Nawaambia hapa tumekuja tu kufanya sherehe. Hatukuja kuleta kanisa hapa. Mimi nakataa watu wasi hapo. Yaani siku tutaka mawazo yangu hayakuwamo kanisa hapa. Ili kwa nguvu za Mungu na kwa mkono wa Mungu kanisa ndio hili liko hapa. Amen. Ni wa wake ama nifanyeni? Sasa nini mnataka kunivunja moyo? Ni watoka ambao Mungu jangi. Mnataka kunivunja moyo atukafila Mungu jangi ni wajane na kanisa. Walimu mnataka kunivunja moyo kwa maana kuna wachungaji wenye watanisaidia hii kazi. Ni wajane na hii kazi. Hapo. Na wale nini watoto nyama zenu? Sasa ni wajane. Walimu ni wajane na hii kazi kwa maana nyinyi si wachungaji. Tena nyinyi mko niko na dini zenu. Mnaendanga ni wajane na hii kazi. Walimu ndio nauliza nataka kufika tu sababu zenu nzuri. Nyinyi ni wajane? Nimesikia sababu za watu pili tatu. Walimu hapa kwa watatu wawili. Muko wangapi? Nimesikia kwa sauti yako. Hapa nimesikia sauti yako kweli? Eh? Ni wachana na hii kazi. Walimu ni wachana na hii kazi. Wewe mwenye utafanya hapana, umefanya ndio. Mimi si wachani naye. Mimi mwenyewe nasema siwachani naye. Nitafanya kazi na wale wenye wanataka kufanya kazi na mimi. Amen. Kwa hii kazi. Sasa mnaona vile nimefanya uso. Mwangalie hapo hivi. Nini hiyo iko hapo? Amakanya. Amakanya hapa kaita kama ni ya vya na mmoja. Unanielewa? Mungu alinipa mpango hapa. Akaniambia nimekuja nimesikia kilio cha watu hawa. Naona watoto wanasumbukana sana, wanapata mimba, wanawacha shule. Watoto hawana wazazi, wanashindwa jinsi ya kuenda shule. Nimesikia kilio chao na mimi nimekuja kuwasaidia. Nikaulizana na Mungu maswali mengi. Na mimi sikia, na mimi sikia. Mungu akasema, wewe nyamaza. Nitatuma watu hapo mbele yako hapo. Kile Musa alisema ndio hata mimi nilisema. Majibu yenye Musa alipata ndio mimi nilipata. Musa aliambiwa Aroni hapo huko na Miriam watakusaidia. Sasa na mimi nauliza nyinyi mko hapo Aroni mko hapo? Mtanisaidie? Unaona vile imeingiana? Kitambo Mungu afanya kitu mahali anaandanga na mpango, anapanganga. Mungu anafanya mipango. Na mtu mmoja ambao Mungu anaongelesha. Mungu anachukua mtu atakapo anamuongelesha, anamwambia, anampatia mpango jinsi atakavyofanya. Ukiangalia siku za Noa, Mungu alimwambia, alishuka akakuta akasema nimekuja. Nimeona uovu wa watu hawa, nimebidi nikuje. Na sasa kwa vile nimekuja nataka kuharibu dunia. Na kwa vile nataka kuharibu dunia, nataka wewe nimekuona uko na roho yangu. Nimekuridhia neema. Utajenga safina. Utajenga akampatia na mita zenye atajenga. Akampatia urefu, akampatia urefu wa kwenda juu, akampatia upana, akamwambia vizuri kabisa. Na akamwambia na miti yenye anaenda kutumia. Mierezi. Hapo asema no, nakuja kwa harufu dunia. Kenda safina. Aha. Alikaa na Nuhu, akamwambia Nuhu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nuhu akafanya vile vile. Kama watu walimsaidia kuvijiji, kama hawakumsaidia vijiji. Lakini at least mpaka walimsaidia kwa watu wawili watatu. Bila kumsaidia, siku ilipofika ya mwisho, Noa kwa kuwapendelea, kwa kuwapenda, aliwaendea, akawaambia wajama, Mungu anasema anataka kuanza kunyesha mvua saa hii. Leo, mvua anataka kuanza kunyesha. Kwa hivyo,
Nendeni kwa safi na haraka sana. Usika huye, wende na haraka sana. Hata amesema nichukue mambuzi da. Mangurua na makalia kuhi. Manyoka hii, manyoka kuingisa dani. Wakana, no, anasukumana na mandogo anapeleka kwa safi na. Na wana sabati huyu mzee. Kama kichwa yake imeanza. Sinakua wasewa kianza kusaheka. Kichwa huwa sinakua. Sasa huyu mzee ni kama kichwa yake. Imeanza kuharibu. Sasa anaheka kusukumana na mandogo ya niku. Angalia sasa kuchoka, anasukumana na kunyoka. Kutoka sasa, minyoka inapeleka watu. Inapeleka minyoka. Makani hapa ya, hili makani hapa. Mkuu ya milo mungu. Bisasa tunawe. Bisasa tunawe. Walisa rao. Baada ya kuingiza ndani Mungu akamwambia sasa ingia ndani tulia. Mungu mwenyewe mlango akaweka siku. Na akafuia mahali pale uwezi kuona mahali alifungia mlango. Baada tuona tu mawingu tu safari moja tu huu. Bunde dan ni vile hilo nyeri. Jiro nyeri dada. Indo ndani. Mpa. Pa. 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 Sasa bando kutakumka oh. Huyo mzali kwa nasema nini? Mzali ingia ndani ya tatu na mejifungia ndani na likuja. Hakuna mzamao ulikuwa pale. Kiliuto baki kini watu kukutila nendo kukua. Kukutila nendo kukua. Kukutila nendo kukua. Kilio chao akikuwa saidia. Musipangalia kilio chini akita wasaidia siku ingine. Ukitaka hiyo kilio kusaidia patlika sahihi. Minasikia vile nasema? Yes. Maneno yenye nasema nimewaambia mara nyingi. Mungu ameonyesha ishara kubwa sana. Na watu ambao mlikuwa hapa tangu mwanzo miaka 10 miaka 10 miaka 7 miaka 6 miaka 5 miaka 4 mpaka hata mwaka wale ambao mlikuwa kwa siku za corona mliona kile Mungu alifanyia hapa mnakuwa kwa wepesi wa kusahau jambo hili ili jambo ni kitu gani nafanyanga nyinyi mnasahau hasa kabisa kabisa nyinyi tu mwenye mlikuwa kwa siku hiyo afadhali kwa siku hizo wanaweza kusema sisi hatukuona kitu hakuna kitu kitafanyika hata ni lakini nyinyi wenye mlikuwa kwa siku hiyo mnatabianga na mnakani pole ni kama hamkuona kitu hiyo ilikuwa ishara ya Mungu kuonyesha kwamba Mungu yuko mahali hapa na anawatunza watu wenye wako mahali hapa na Mungu hapa na mpango na nyinyi wenye mko mahali hapa amen na ikiwa mtu mwenye anaona mahali hapa ni pagumu huyo mtu Mungu ana mpango wake atoke. Hata watoto siliwaambia mwanze kutoka. Wale watoto ambao mnaona Mungu hayuko mahali hapa na hakuna mpango wako na Mungu mahali hapa mtoke. Labda hata tukipaka na watu wadogo wachache tutachukua chinja kuwasaidia hao wachache. Kwa maana sasa mko wengi na hatuna fedha ya kutosha watu wengi. Sasa wale ambao hamna imani mtuondokee. Hilo neno nimesikia na kusumbukia hapa. Tukupanga kuliongea. Lakini kama Mungu ametaka niliongee siwezi kulificha. Sasa imefika. Noah, Lut. Anaambia moto inakuja kuchoma hapa. Muondoke. Wanamuuliza huko kwa rafiki, "Hii, wale vijana wangu, walikuwa vijana walikuwa wanataka kuoa vijana wangu. Wapo humu." Ada anaambia enda waita haraka. Anaenda kuambia tokeni Mungu anataka kuchoma Sodoma na Gomora. Anasema tukalimkupuni ya takakareka. Tukwabu wetogo nyobukila wakana bebe. Sisi tulisema tunataka kuwa wasikana yake. Na sasa hii manena anasema ni kama kuharibika kichwa. Ni hui msa ni kama kitu yake inata kuharibika. Moto inawasaja kuchoma sabutama na kumara yote. Mungu inawasaja kuchoma mki yote na muna hiyo. Hii inawasakana kwetu. Na hiyo wasikana haa. Hui msa na chesu. Anaruta na wambia, mewambia kuna sili sioni wakikuja. Hawa malaika wanamuambia, tokeni mara moja anza safari. Vodu mkasipu watabana murukipu wangu. Tuka mara moja. Unajua. Lama kasipa ya anza wakuzo kuhumo yungu hiya. Lakina mahali wanawake mkiatari kabisa mungu na shida. Muna shida mungu wa zari, nukuta kukati mawe. Mungu siwa tangani. Mwanamuke wa kwanza ni mwanamuke wa Lutu. Kwa mnataka kutuwa mfano mfuri, kwanza mwanamuke wa Lutu. Wanamwambia toka. Sikiti vidi ndio kama kamfura. Sikiti vidi rejina. Ikiti ya nishu vidi tanga hizi ndio hizo kore le tap. Ya kitu na saa huyo ndio itakuletea shida si mimi. Si Mungu. Si mtu yote. Shibu Mungu amekupa. Uko na chibu kwa mkono hivi. Musa aliulizwa uko na nini? Niko na fimbo. Shibu liko kwa mkono.
Wewe ndio naambia si ambi huko mtu mwenye hapo kuja. Mwenye hapo kuja hata msimwambie lolote. Yatampata kwa maana mtu akiwa mgumu yeye mambo inampatanga kafla. Mambo yatampata. Ni kubaya saa hii. Mungu anataka kufanya jambo. Ni kubaya saa hii. Hata mimi nataka meka tu. Nataka huyo mwenye napendanga huyo. Huyo rafiki yangu huyo. Huyo mwenye. Itabidi ni kuwaje. Nitakufanyaje sasa? Eteni! Huyo anaenda anafika kwa njia. Waenga nyuma. Wacha tawena mpaka nyangaini. Mpaka leo mke wa mtu angani hapo kwa njia hapo. Mambo ya kuangalia angalianga nyuma. Ukiambiwa twende hivi na wewe una Sio nyako dada nyume, unataka kuona nini huko nyuma? Na kama utaki kuenda unataka kuona nyuma, haya haona. Nafasi imefunguka ya mtu kuona kenye anataka kuona. Atieni unataka kuona utakiona na pia utaenda utakwama hapa hapo. Ukienda huko mwanamke yule angali hapo paka leo. Unamtukaka una tu. Unamtukana kwanza, ai kwanza mlinzi ngoe uta. Wapi? Wapi alitena? Eh. Umrudi kwa pale ana ta. Eh. Wapi? Wapi? Kata ingo wewe sio kwa tarehe mania na ndio tunaambia mimi. Mambo ya kusituka situka, mambo ya kuangalia angalia nyuma, mambo ya kutokusikia haraka. Italetea watu shida, nasi wewe tu na watu wengine wengi wenye hawasikiangi maneno haraka. Mungu alifundisha siku za corona mpaka ikakucha, mshahara tulikula, chakula tulikula mpaka tukapeleka yako na wazazi. Mungu alirest hii Biblia inasemanga Mungu ana raise standard. Mungu aliinua kiwango hapa. Watu wenye tulikuwa hapa tuliona hiyo kiwango ya Mungu. Tuliona hiyo kiwango Mungu aliraise kiwango. Hata vile watu wanasema ati chakula imepanda bei, sisi hatujui imepandaje. Sisi mnakudanga tu. Iko siku mnakumalala ndio. Ati Ruta amepandisha vitu. Ruta akitaka kupandia hata afike kwa mawingu wacha aende. Sisi tutapinda mawingu tutakuwa mbele ya mawingu. Amen. Amen. Hello. Yes. Sikari yake sisi tutapita mawingu. Yes. Na mzilaumu yeye. Kwa maana hata Ruto ndaka mtu kidogo hivi. Kenya ni kubwa sana, hii maneno ni kubwa sana, hata yeye peke yake hawezi kuyatunza. Tunamlaumu tu bure. Yana siti yeye na akili. Akili yake haitoshani na vile Kenya inaenda. Sisi tunaona tu Ruto ndio mambo yote. Ruto si mambo yote. Hii mambo ni Mungu ananyorosha watu. Mungu ananyorosha watu wenye watu wagumu hawa. Na watu wagumu hawa ndio njaa inaenda kuua. Lakini sisi njaa itatuua. Sisi standard yetu itakuwa juu sana. Tulikula chakula paka tukapeleka nyumbani. Hatupelekangi nyumbani, lakini siku za corona chakula ilifika nyumbani kama inadanganya. Hata watu hawakuamini macho yao. Nataka siku nyingine mnakumbuka hiyo. Mkumbukange hiyo. Mkimwamini Mungu mwenye ninahubiri huyu. Yes. Mkumbukange siku hiyo mnamwamini Mungu mwenye ninawahubiria. Tusimame. Yes. Kaku yeye uliba. Yes. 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 Yeah. Sasa. Ndio wimbo mzuri sana. Aku namu, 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 aku
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.